Na Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja umauti. Yani maana yake kila nafsi ya mwanadamu lazima itatoka kwenye stage moja kuelekea stage nyingine. Kila nafsi iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima itatoka kutoka stage moja kuelekea katika stage nyingine. Na nakumbuka nikawaeleza hata mwanadamu anapokuwa amelala, mwanadamu anakuwa yupo katika kifo. Mwanadamu anakuwa yupo katika kifo, yupo katika umauti. Maana yake ni kwamba mwili wake na roho yake vinakuwa vinatengana, vinaachana kwa muda ule. Roho huwa inaama, inakwenda katika alamil arwah, inakwenda katika ulimwengu wa kiroho. Na nikawapigia mfano, ndio maana watu huwa wanaota ndoto, wanaongea na ndugu zao waliofariki kwenye makaburi, kwa sababu nafsi ndo zina mahala pake, zinakwenda kukutana. Ukilala nafsi yako huwa inatoka inakwenda katika ulimwengu wa kiroho. Ukiamka nafsi yako inarudishwa katika mwili wako, unaendelea na harakati zako kama kawaida. Kwa hiyo kufa au tunaposema kulala ni umauti, maana yake nafsi huwa inatoka, inahama kutoka kwenye hali moja kuelekea katika hali nyingine. Sasa leo katika darasa yetu tutajifunza hivyo vitu ambavyo mwanadamu hupitia katika wakati wa kutolewa roho. Katika lugha nyingine inaitwa ni sakaratul maut, ni kilevi cha kifo ambacho kila mwanadamu lazima apitie kwenye kilevi hiko cha kifo.